khairu nisa'i, mtume anasema bora ya mwanamke, allati idha nadharta ilaiha sarratik, ni yule ambayo ukimtazama akufurahisha, wa idha amartaha ata'atik, ukimwamrisha na kutii, wa idha ghibta anha hafidhatik fi nafsiha, ukiwa mbali naye anakuhifadhi katika nafsi yake. Yani ni kwamba hafanyi upumbavu, sio ngoja aondoke, akiondoka kenda kogwa akamwezi mzima wewe njoo, ngoja atoke ende kazini nitakupi uje, upo sawa haupo sawa, mwanamke bora. Alafu pia na mali yako, kuna wanawake ngoja akitoka mlete kibakuli nitatilia mchele kilo tatu hapo wa vizia. Mimi kama kweli ni mwanamke bora na maana mwanamke bora yote anamkamata mume, lazima atamkamata mume. Mwanamke bora maana watu wameumbwa wanapenda mambo mazuri. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Nyoyo zimeumbwa zimpende yule anayezifanyia mambo mazuri na zimchukia na anayezifanyia mambo mabaya. Ndivyo moyo ulivyo. Mtu akifanywa mambo mazuri, alafu asaa mimi sipendi mambo mazuri, huyo ana uweho kidogo. Si hayuko timamu. Akifanywa mambo mabaya, mimi napenda kweli kufanywa mambo mabaya. Atakuwa na akili kweli mama? Kwa hiyo si binadamu hata mnyama. Mimi hapa mfano mmoja. Pale nyumbani ninapoishi bali kuna paka wa jirani, lakini ametuzoea sote. Yule paka siku moja mimi nilekiwa ugali na samaki wangu mmemnunua, nakumbuka ni jodari yule. Wakaacha mlango wazi ya wanangu bwana. Baadaye nakuja mwenye nasikia harufu ya jodari na nakaa pale kwenye kibakuli, naona kama palikuwa na samaki lakini mbona hamna, ni ugali tu na nani. Namuuliza wameshughele vipi, kwani samaki hawapo? Hakuna samaki. Paka kashamla samaki. Tuamwangalia uani, kumbe paka yupo ajirambaramba. Zile hasira Mwenyezi Mungu anisamee, ili mpige ule paka. Limpiga kwa hasira na la dona tupu. Aliniudhi kweli lakini nimemsamea yule. Yule paka siku zote akiniona, alikuwa akiniona anakuja analia nyao nyao, anakuja kabisa ingia kwenye kanzu na nini, lakini toka siku nilompiga paka kinona anakimbia, paka kinona anakimbia. Sasa nenda siku hiyo kasema huyu ni mnyama tu, amekaa nje hapo, nikamtolea chakula nikampa akala, kana paka kashiba. Wallahi billahi, kuna siku nimetoka sasa nakuja nyumbani, paka alikuja anaingia kwa, yani kwa mara ya kwanza paka nikamwambia mke wangu huyu paka ana ishara gani, aje mpaka huko kama atakunikumbatia na ogopa atanipiga kucha, yani paka analia ananirukia mpaka mwenyewe kaingia wasiwasi. Nasema huu ni mnyama anaelewa wema, yani kama vile labda kama subakiri makosa sijui na nimemfanyia wema. Naona mnyama hata kuku ukiwa unatupia tupia nani wanakufahamu, wakikuona tunakuja. Mbwa hakujua hata siku moja, mtupie nyama siku ya kwanza ataifuata, lakini atakimbia kwanza, alafu ukiondoka anaifuata. Mara tatu anakuja na pia siuze mwanadamu. Ukiwa mke bora utamkamata, maana najua nyinyi mtaka kuakamata watu. Mkamate, tutumie ule msemo ule, si mzizi si rizi moyo wake umeridhi. Mambo yako tu yamfanya mtu yeye mwenyewe. Hutaki wewe useme niulie dera, akuuliza wewe mke wangu ataka nini. Saa nyingine akuulize wewe, anakuletea tu mzigo, umeukamata ule moyo wake. Kuna mtu mjeuri katika dunia hii kama Firauna? Ibilisi alisema yeye ni Mungu eh? Hakusema, lakini Firauna alikamatwa na Asia kukamatwa eh? Aliambiwa Firauna na makuhani wake atakuja kuzaliwa mtoto wa kiume, akizaliwa huyo umekwisha, akishakuwa mamlaka yako imekwisha. Firauna kwa ushenzi wake, wale wanawake wote ambao walikuwa wajawazito, kila mmoja anafuata una miezi mingapi, una miezi mingapi, watu wanafuatilia. Mwezi wa 9 ukifika atakujifungua, watu washafika. Akijifungua mtoto wa kiume anachinjwa, wa kike anaachwa. Angalia katika sura al-Baqara, Allah anasema wa idh najaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim.
Lakini alipozaliwa Musa, Musa alilelewa kwenye nyumba ya Firauna. Kila akitaka kuona ni aambiwa na Asia amwache. Kwanza sisi hatuna mtoto, tutamfanya awe mtoto wetu. Firauna sema, "Mbona huyu vituko vyake bwana, mbona ndio kama huyu huyu?" Ambia, "Ah." Alimsikiliza mpaka Musa alikuja akakua. Kwa nini alimsikiliza? Mambo aliyokuwa akifanyiwa na Asia. Hata mtu awe vipi bwana, kimfanyia mambo mazuri shekhe. Ndivyo Mungu alivyoumba nyoyo za watu. Moyo unapenda mambo mazuri babu, moyo upendi kero. Kwa hiyo mke bora ni huyo. Ukimtazama kufurahisha, ukimwamrisha akutii. Twa. Mtu mtiifu kazini ndio anapata nini? Tuzo. Mtu mtiifu. Allah asema wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenye kumtii Allah na mtume wake amefuzu kufuzu kubwa. Wewe unafanya kazi wako au watoto wako, mmoja anakutii, mmoja hakutii, utampenda nani? Eh? Hii. Kwa hiyo mke akiwa mtiifu pia, mume akimwangalia yule mke jinsi alivyokuwa mtiifu, anapata raha. Anapata raha pale nyumbani yani. Lakini sasa kwa sababu una elimu yako, una digiri yako, na anasema mimi nina digiri yangu siwezi kunibabaisha. Alafu atakao mke bora. Huwezi kuwa mke bora namna hiyo. Mke bora haya maneno yanayosema na Allah, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak fi ayi surati ma sha'a rakaba, na maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tumalizie hadithi ya mwisho. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tunkahu almar'atu li arba, mwanamke ataolewa kwa sifa nne, mambo manne akiwa nayo au sifa nne. Zote hizi zote zinakubalika, hizi sifa nne. Ya kwanza, limaliha, akiwa ana mali. Mwanamke pia anaolewa kwa sababu ya mali. Kisikizeni vizuri. Alafu walijamaliha, na uzuri. Mali ina nafasi na uzuri una nafasi. Walihasabia, na ule utukufu wake na cheo chake. Walidiniha, na dini yake. Wana dini imewekwa mwisho. Lakini dini alipoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiacha hivi hivi, akasema fadhfar bidhati dini tarbati yada. Mpate mwanamke mwenye dini, usipompata mikono yako imeshika mchanga, ni unkula huu na hasara juu ukimkosa mwanamke mwenye dini. Uzuri unatakikana, mali inatakikana, utukufu cheo chake kile kinatakikana, na dini yake. Lakini dini ukimpata mwanamke, ukimkosa mwanamke mwenye dini umekula hasara. Ukimpata mwanamke mwenye dini, basi wewe umeramba dume. Tufafanue kidogo hapo. Zitakapokamilika hizi sifa nne kwa mwanamke, huyo mwanamke ni amyazun nisa, ni mwanamke bomba kuliko wanawake wote. Uzuri anao, mali anayo, ana ule utukufu katika ukoo wake au cheo chake nini, alafu ana dini. Huyu ni amyazun nisa, ni mwanamke bomba sana. Lakini sasa hebu nisikilizeni hapa wanangu. Maneno haya wanaambiwa wanaume, lakini yanawahusu na nyinyi. Maana hawa wanaume ndio wanaotaka watakaokuja kuoa wanawake. Kwa hiyo wanawake watakiwa wawe hivi ili waolewe na hawa wanaume ambao wanajitambua wacha Mungu. Maana watayyibuna litayyibati. Watayyibati litayyibina, eh? Yaani wana wazuri wenzao ni wazuri wenzao. Wawe wanaume wanawake. Walkhabithina lilkhabithati. Sasa idha faqatta ayya amrin, anaambiwa mwanaume, ukikosa jambo lolote katika haya mambo manne, walam tafqadit tamassuka bidiniha, lakini hukukosa jambo la dini, hii dini yake hii itaunga mambo yote haya. Mwanamke si mzuri kama watu, hakuna mwanamke mbaya. Maana Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, watu wote ni wazuri, lakini kila mmoja mwenyewe ana vitu vyake anavyovipenda kwa mwanamke. Kuna anayependa macho makubwa, kuna anayependa mtoto anayoshavu akicheka mabonyea humo, kuna anayependa midomo, kuna anayependa pua yake minyoka, kuna anayependa mtoto namba 8, sio anayependa mtoto turbo, mtoto twiga, sio. Kila mmoja ana sifa zake. Sasa watu wote ni wazuri, lakini kila mmoja, kuna anayependa kifupi, kuna anayependa mrefu. Kwa hiyo namna hii
anepi na maji ya kunde. Na wote Mungu ameumba hao. Hakuna mbaya. Sasa ukikosa sifa zote tatu, uzuri hana. Hana cheo, sijui utukufu, hana mali lakini ana dini. Basi hivi vyote vitaungwa na hii dini. Hii dini ndio kila kitu. Dini haiondoki. Hivi vyote vinaweza vikaondoka hivi. Uzuri hauondoki. Wewe unajua kesho kutwa utakuwaje mwanangu? Eh? Mtu hajui kesho kutwa atakuwa nani? Uweza ukapata ajali. Eh? Kama ulikuwa mtoto namba 8, namba 8 yote kaondoka. Unaweza ukafukwa na tatizo, macho mtu ameyapendea macho, ukawa kipofu au ukawa unachoma. Je, upendo upo tena hapo? Waarabu wanasema man ahabbaka li shay'in abghadhaka li faqdihi. Mtu yoyote atakaye kupenda kwa sababu ya kitu atakuchukia kile kitu kikiondoka. Hilo lazima mlijue. Mtu amekupenda kwa sababu mtoto bomba mzuri, uzuri ukiondoka atafuta mzuri mwingine. Na uzuri unaondoka aidha kwa kuumwa, saa nyingine utapata matatizo, au uzee. Mtu kila akienda kwenye utu uzima, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq, kila mtu tukimpa umri mrefu miaka anabadilika. Mali nayo, hatujaona watu wana mali alafu zikana ni. Au mwanamke anaweza kuwa na mali akawa ni bakhili, hakupi yule mwanamume mali. Au mtu akawa hana cheo na ni. Kwa hiyo au cheo alichokuwa nacho, aljahu da ya mtu walaki ya mtu saibu ya cheo hakifi, anayekufa nani? Ni mwenye cheo. Alafu yule pia cheo kinaondoka. Leo ulikuwa waziri, wangapi walikuwa mawaziri wakarudishwa, si mawaziri tena. Sawa bwana. Mtu alikuwa ni rais anastaafu pia urais haupo tena. Yaani hivi. Lakini dini haiondoki. Mwanangu, dini moja kwa moja mpaka kwa Allah. Dini haiondoki hata ukiwa mzee. Tena kila ukiwa mzee ndio dini inakolea zaidi na ule unakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukivikosa vyote vitatu, aidha mwanamume amevikosa vyote vitatu kwa mke hivi akapata dini ndio kila kitu, au mwanamke amevikosa vyote vitatu, sio handsome yule mume, sio handsome, hana pesa, sio nini, lakini ana dini, hapo bado umepata mwanamume nani bomba. Naam. Kwa hiyo ama idha faqatta tamassuka bidini, ama mume akikosa dini au mwanamke akiwa hana dini, fala tajburu baqi al-umur, yani hayo mambo mengine yote hayawezi yakaiunga hii dini. Yaani kwamba ukiwa na uzuri, cheo na mali, kwamba ukiwa na hivi na dini ndio itakuwepo hapa. Hakuna, haiwezi kuwepo. Kwa hiyo baada ya maisha kuwa mazuri yanageuka kuwa nakama. Balaa. Sijui wanangu mnanielewa? Inakuwa ni balaa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka mwanamke bomba, lazima mwanamke awe na nini? Awe na dini. Kwa nini dini? Kwa nini dini? Lianna tadayyuna almar'ati yuqawwimuha. Mwanamke kuwa na dini, dini ndio inayomnyoosha mwanamke. Dini ndio inayomnyoosha mwanamke. Wayamnau tasallutuha bima ladaiha minan ni'am. Na inamzuia mwanamke kuwa jeuri na zile neema alizopewa na Allah. Mwanamke akiwa mzuri sana akawa na dini, hatoringa kwa uzuri wake, bali atamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ya rabbi kunifanya mimi niwe mzuri, na uzuri wake atauonyesha kwa mume wake kweli kweli. Lakini akiwa mzuri hana dini, atamfanyia ujeuri mumewe kwa uzuri aliyokuwa nao. Hakuna kitu kinachomuongoza yeye, ajua uzuri wangu ndio kila kitu. Akiniacha leo naolewa na mtu mwingine, lakini mwenye dini haisi kuwa na mfikira hizo. Dini ndio inayomuongoza mwanadamu. Sasa kuna kitu hapa tukiangalia leo hii, tuzungumzeni ule ukweli wanangu. Dini imepewa kipaumbele hapa? Labda tukiulizana hapa, mtu ana cheti cha nasari, ana cheti cha primary, ana cheti cha sekondari na chuo. Aya, nasari tuiache. Cheti cha ibtidaia au tuanze araudha, cheti cha raudha ambao ndio nasari katika masomo ya dini. Cheti cha alibtidaia ambayo ni nini? Niyo nani?
ndio tuseme labda ndio primary cheti cha mtawasito huko labda ndio si ndio hiyo secondary sio alafu cheti cha thana tuseme hivi vyeti hivi vyote nani anavyo hivi vya dini kwamba kasoma kapata ibtidaia raudha kapata thanawi mtawasito akapata vyeti hivi amesoma amehitimu alafu akapata na cha jamia ambacho ni cha chuo katika wanawake wa leo zungumzeni ule kweli wako wangapi kwenye sifa hizo eh sasa tunakuja tunasema tunataka mke bora tutampata vipi mke bora ambaye dini yenyewe kaja kuisoma ashakuwa chuo kikuu ndio atafuta ile ikipata kolea kweli hapo tayari ule umagharibi umeshajaa kwenye kichwa chake kwa sababu elimu ya sekula umagharibi umejaa tele hao waliosoma sana sekula ni waislamu lakini angalia mambo wanayofanya hao ndio wanaosema haki za hao ndio ambao kamkuta mume na nyumba lakini akipewa talaka anamshtaki mume anakwenda mahakamani tugawane nyumba ndio hao aliyesoma dini kikweli kweli anajua hii si haki yangu sina shirika yeye kisome msaidia mumeo kumwagia maji kupiga tofali ndio ni shirika hiyo sasa wewe upendo wako uko vipi wewe upendo wako kwa mumeo unataka kumsaidia mimi nimekuwa pwani kule Tanga huko nini mimi nimeshuhudia watu wanacho akiondoka na vitu vyake ile Mungu amesema wapeni kitoka nyumba ni amri kutoka watu wanapewa lakini leo mtu amemkuta mume wake na nyumba saa nyingine anadai talaka kusudi ile mali gani ndio Uislamu na wanaofanya mambo haya sana ni kina nani nyinyi wasomi kwamba dini haipo ni ile ya kupapasa yatakiwa mtu ukiingia kwenye dini uingie kweli kweli usiingie mguu ndani mguu nje kesho kuna mambo kwa Mungu haya swali jingine wanangu dini inasoma kweli kweli leo mabinti wanasomeshwa dini kweli kiuzoefu wangu nyinyi mkifika darasa la 7 tu mmeingia sekondari dini basi amsome madrasa unatolewa unaendelea ndivyo sivyo mama ndivyo sivyo tutapata wanawake bora kweli kwa njia ipi labda wanawake bora hao wa kwenye TV na kwenye maridio wa kisasa wa kimagharibi au ladies first tutawapata lakini bora aliyosema Mungu na mtume wake dini kiujumla illa marhamar rabbi jamani nasema uongo mimi nimeanza kufundisha 1985 natolewa ualimu mimi naenda Lushoto. Na huyu bwana mkurugenzi wa TV nini? TV Africa, Muharram, marafiki yangu. Nimekaa mimi miaka 3 nini 4 kutolewa na yeye akaja akatolewa maana tuko pamoja. Mimi nikawa niko Gonja, yeye kwa Kisiwani. Tuna uzoefu sana na mambo haya. Tumeona wanafunzi unawakosa wote. Tena wengine watoto wako ni wazuri kweli kweli. Washafikia hapa. Ah mbona huji chuo? Ah nimeanza sekondari. Na ukifuata wazazi wake ni sekondari. Tutapata wanawake bora wanangu. Ila bidii zako binafsi kama mwenyewe Mungu amekuelekeza. Watu sasa wanaangalia dunia tu. Mimi nafundisha bidii zako. Makama wa 7 au sasa. Kila wakiingia watoto kuanzia wanafunzi sekondari. Wakiingia form 1 mpaka form 4 na lazima niulize maswali yangu. Naanza form 1 wanangu, niambieni ukweli. Wazazi wenu kuhusu dini yenu na akhera yenu na kuhusu dunia yenu. Ni wapi wametolea macho? Wala hawachukui hata sekunde. Ni dunia. Watoto wenyewe wanajua. Nenda form 2 hivyo nenda hivyo hivyo. Nani kweli? Na ndio maana watu wanatoa maela. Mtu ana watoto 5, kila mmoja milioni 3 na nini zinatolewa? Madrasa mtoto kumlipia 1000 ni kwa ugomvi kweli kweli. Utapata wanawake bora kweli wenye dini? Eh? Utapata kweli dada? Tena sio dada, mwanangu, ni wanangu wote hapa. Tufanyaje? Hebu kabla siendelea, tufanyaje wanangu? Ili wapatikane wanawake bora watakaokuja tengeneza familia bora baadaye jamii bora. Maana mwanamke ni madrasa. Mwanamke ndio kila kitu. Watu wasoma, watoto wanasoma kwa wanawake.
Mwanamke akiwa mchoyo, mtoto anaenda kwa mchoyo. Maana ikipigwa hodi, kaondoa vibakuli kaficha mfunguni siku ya kwanza. Siku ya pili mtoto anaona imepigwa hodi, kachukua vibakuli kaiko. Siku ya tatu mtoto ndio wa kwanza kuchukua vibakuli akaenda kavificha mfunguni. Na kama unaona ni uongo, hebu pale nyumbani, awala usiwe mama, wewe mtoto tu wa kike ukiswali na uni mdogo wako pale. Wewe unasujudia hapa, anasujudia hapa na kuangalia mpaka utakucheka. Anaiga. Kwa hiyo mambo yote yanachukuliwa kwa mama. Eh? Tufanyeje tuwe na kina mama bora? Tuwe na wake bora. Maana vijana wanifuata mimi, nataka mwanamke mwenye dini. Nampata wapi mimi? Na watoto wa kiume kweli? Na watoto wa kike pia nao ambao nataka kuolewa. Na kila mmoja anataka mtu mwenye dini. Sasa hii dini yashuka tu kutoka mbinguni. Hivi mtu unakuwa inajiseti tayari unakuwa mwanamke mwenye dini. Wanangu tufanyeje? Ili tuwapate hao, tuachilie mbali wanaume kwanza, tuzungumza na nyinyi kwanza wanawake. Ili tumbana ndo maudhui yetu. Ili tumpate huyo mwanamke bora, tufanyeje? Eh? Tusome dini. Muda wa kusoma tunao. Muda wa kusoma tunao. Muda tunao. Ukitaka kusoma dini utasoma dini. Kweli kabisa. Mtu anapanga wakati kuna vitu mpaka unamwona huruma, mbona anapata shida kipi? Kaamua la kwake. Mtu wallahi atapata muda vyovyote vile. Lakini kwenye dini tumeona kitu akina mpango. Mengine yote utayatengea muda. Lakini dini yako ambayo itakufanya wewe uwe mwanamke bora. Uwe mwanamke mwenye faida katika jamii ya Kiislamu na katika taifa kwa ujumla. Huna muda huo. Huna. Kini unaweza ukasoma kwa ajili ya dunia yako, unaweza ukasoma kwa ajili ya akhira yako. Lakini kuna kitu, wajua kuna vitu, kuna almuhimu wal ahamu. Kuna kitu muhimu na muhimu zaidi. Sasa angalia wewe mwenyewe. Cha muhimu zaidi ni kipi na cha muhimu tu hivi ni kipi? Dini ndio unaondoka nayo. Dini ndio inayokufanya wewe na matendo mazuri, maana vyote ukifa vitu vinavyomfuata maiti ni vitu vitatu. Jamaa zako, ndugu zako, nini, mume wako kama unajua kuolewa, mali yako, labda utaingizwa kwenye gari lako lile, na watoto wako pia ni mali yako, ukupeleka kule. Cha tatu ni mali yako. Tena ya mali nzuri. Ndio maana ikishafika pale viwili vitarudi, kimoja kitabaki. Ndugu, mali yako, vyote vitarudi. Alokuambia I love you, I need you, I miss you, I like you, amma, pia narudi. Mama aliyekuzaa, uchungu wa mwana ujue ni mzazi, atalia, lakini wengine wako kaburini. Baba yako atafika kaburini, ataku kuingiza na shinda, basi mzueni, mtueni, haweza tanguka wewe. Pia atatoka. Utabaki na amali yako. Amali yako ambayo dini yako limekufanya uwe na hizo amali nzuri. Ndio utakachoingia nacho na utafufuka nacho na kuna mbele ya Mungu. Je, muhimu na muhimu zaidi ni kipi? Nataka niwe mwanamke bora, nifanyeje? Hadithi hizi. Mimi sitakwambia mfanyeje. Hizi hadithi tunazozisoma zinakwambia wewe ufanyeje. Na wallahi wa billahi, ukiwa mwanamke bora, kwamba nataka niwe mwanamke bora kwa ajili ya Allah, nije nipate Mungu anakupa mume bora. Ukiwa mwanamke bora, wallahi, ukimwomba Allah nipe mume bora, anakupa kulingana na wewe. Maana achasema kule wabora, wabora wanawake wenzao ni wabora wanaume, wabora wanaume wenzao ni wabora, atakupa. Lakini watu wanasema mdomoni ndio atakama mume bora, yeye mwenyewe wala sio bora. Mungu akupe, utakwenda kumsumbua. Sijui nini. Kina mama. Kwa hiyo fa awwalu sifati min sifati zawjati saliha an takuna dhata din. Sifa namba moja ya katika sifa za mwanamke bora ni kuwa na dini. Ni sifa ya dini. Kwa hiyo jibu umesema tuisome dini. Ili muwe wanawake bora lazima usome. Na ndio hivyo. Na ndio maana sheria yetu, mwanamke akitaka kuchagua mume na mume akitaka kuchagua mke, sifa na mamoja ni hiyo. Mume awe mcha Mungu, mke awe mcha Mungu. Hawa wakikutana maisha atakuwa mazuri sana. Likitokea la kutokea mara moja limeshasuluhishwa.
kuliko ile ukiniacha leo na olewa kesho. Ukimwaga ugali ikiwa mbwai na iwe mbwai. Ndio maisha leo wanangu, ndio talaka pia, na yote hii imechukuliwa ile kwamba haki sawa. Ina maana Mungu hakuweka haki sawa. Kuna watu wamekuja, watu kama wewe, kazaliwa kama wewe, kasoma kama wewe, ndio anakuletea haki. Mungu ameshindwa yeye kukupa haki wewe mwanamke.